Nafikiri tunafurahi sana kwa sababu jana tuliweza kuadmit mwanafunzi kutoka kule kaunti ya Turkana. Kwa majina mimi naitwa Fred Ekiru Amurio. Kutoka Turkana County, nisomea shule ya Lokwii Primary School. Na nafurahi wakati nilifika hapa sababu I've came to a new environment. I promise that I will work hard and when I will get out of this school, I will get with a promising grade. Aliweza kuandamana na masponsa wake, pia na wazazi wake, na wakafika hapa kwa hizo kilomita ndefu sana kutoka kule Turkana akitafuta masomo kwa hii shule ya Kapsabet High School. Nafikiri ya kwamba ni serikali imeweza kutoa nafasi ya equality kwa wanafunzi wote, ya kwamba kila mwanafunzi ana ile nafasi ijapokuwa atoka sehemu yoyote ile katika Kenya hii. Tumeona kwamba kuna ile usawa ya kuwapatia vijana wote national schools usawa ya kusoma, na tuliona ni kwamba inaonyesha ishara kwamba serikali inafikiria juu ya kila mwanafunzi, especially wale wenye wanatoka asal areas, wenye kwa kila namna huwa hawapati ile nafasi ya kipekee ya kupata mashule kama hayo haya, ili ya kwamba waboreshe maisha yao, na masomo ina equalize kila mwanafunzi kutoka sehemu ya chini mpaka ile ya juu.